Well, and now on to our live coverage from Nyadenda in Sube, South Sub-County, Hobe County. Today we bring you an exciting and insightful field day organized by the Cereal Growers Association, focusing on good agronomic practices in soybean seed systems and maize production. This training also provides a unique opportunity for farmers to engage in pre-harvest business-to-business meetings with off-take markets and gain valuable knowledge on post-harvest management. Now over 700 farmers are in attendance, eager to enhance the agricultural practices. We now link up with our reporter, Joseph Wakhongo, for a comprehensive update. Joseph, over to you. Oh, thank you very much, Jackie Wambiro. Of course, we're coming to you live from Homa Bay County. This is Nyadenda area, Soba South, if I'm not wrong. Of course, we're in this, our plan in this area of Western Kenya is to be able to showcase different strategies that are able to enhance our farmers' activities to ensure that they're able to, you know, boost their farming, but also access to markets. And today we've been able to, as you can see, meet so many farmers here who are so enthusiastic about what is happening out here, and we'll be able to talk to some of them to tell us what they're doing here. And without any further ado, karibu, ndugu, tuambie jina lako, na utueleze katika eneo hili la Nyadenda, unajihusisha na nini? Asante sana, mtangazaji. Mimi ni Nicholas Owete. Mimi ni farmer, tena mimi nimesimamia farmers kwa hii area yetu. Kwa hii area yetu, ukiangalia pande hii niko na wakulima, nimesimamia wakulima around 700 above wenye nimesimamia. Ukiangalia pande hii niko na mahindi around 10 acres. Ukiangalia pande hii niko na sabin niko naye around 15 acres. Hizo ndio mimea ndio napanda kama Nicholas kwa hii area ya Nyadenda, Homa Bay County, Suba South Sub County. Yes. Namna wakulima hapa katika hili eneo unawapatia mafunzo, ni mafunzo gani ambayo unawapatia? Ukiangalia hii area napatia wakulima mafunzo yenye napea wakulima jinsi yenye wanaweza lima kilimo ya kisasa yenye wanaweza patia masao. Ukiangalia hii area yetu, ukiangalia ni mbali sana, na hatukukua na soko, hatukukua na mambo kama linkages ya hizi mambo ya madawa. Hizo mafunzo hatukukua nase, na vile niliendaga mafunzo na CGA, nikapata mafunzo yenye nikaleta hii area, nikaanza kufundisha hao wakulima wetu. Asante sana. Simama tu hapa kwa kidogo, tutazungumza nawe tena. Karibu mzee. This is one of the farmers here, Jackie Wambiro. Let us just listen to what he has to say about the benefits that they have got right here on the ground. Tueleze jina lako na utuambie unajihusisha na kilimo gani, na mafunzo ambayo yanatolewa hapa yamekunufaisha vipi? Kwa majina ni Paulo Monarunga, ni mkulima maarufu. Chenye tumepata kwa hii program ya CGA ni mafunzo ya kuendelea kilimo, and hiyo mambo ya kujua mambo ya kilimo has uplift our living standard, and again has also improved our accounts, because through the teaching that we have been receiving from the program, we have improved ourselves in the standard of living, and again changes on our production in our field. Thank you very much. Jackie Wambiro, if I have two more minutes, because as you can see, there are very many and they would all want to talk to me, but we cannot leave without talking to an administrator here. And of course, we are very lucky to have the sub-chief this area who would also want to talk to us about how agriculture is being, taken forward here. So, ndugu habari yako, tueleze jina lako na tueleze jinsi ambavyo serikali hapa inanufaisha wakulima wa eneo hili. Salama, mimi naitwa Ukinyi Richard. Kwa maeneo haya mimi ni assistant chief wa area hii, na nimeshukuru watu wa CGA kukuja hapa ili watuelimishe kwenye kilimo bora ya kisasa. Raundi hii vile mnaweza ona tumepanda hapa soya, na hii sehemu nyingine unaona kuna mahindi, na tumepata faida sana kutoka na watu wa CGA ambao wameweza kuleta shoko sehemu hizi, na tukafaidika sana. Saa hii hata kukiwa tunafanya kazi kwa urahisi sana, juu wengi watu wengi wameingia kwa kilimo na
hatuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu ambavyo haviendelei na sheria za Kenya, na tuko sawa sana. Thank you very much, Jackie. Markets is one of the most important aspect of farmers, and of course we have a person here who will also talk to us about markets for farmers and how they are able to ensure that farmers here access markets for their produce. Welcome on show, on set, madam, tueleze jinsi ambavyo shirika lako lina wanufaisha wakulima kwa kuwapatia masoko kwa mazao yao hapa. Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Emily Adhiambo. Sisi tumefanya kazi huko Homa Bay for the past 2 years tukioftake soya, of which bado tuna offtake through the help of CGA. Juao ndio wanatusaidia na agents, ni wanawa kama farmer service centers ndio wanatusaidia kusoa soya. Yeah. Well, Jackie Wambiru, that will be all from Homa Bay County. Of course, as you can see and as you can hear, farmers here are very happy that they are benefiting by what CGA is doing on the ground. And of course, we are still on the ground to, you know, look at many other aspects of, you know, farming and the benefits that they are getting. And of course, we'll be able to showcase it. So back to you in the